NTN Breakfast Show, and I had just mentioned that I will be coming with an official for peace, Team Adonai. Welcome in our studios. Thank you very much. Karibu sana. Yes. Mheshimiwa, labda ukituambia wewe ni nani, labda kule mwenye anafungulia runinga yake. Ah, mimi naitwa kama kiongozi wa Team Adonai. Team Adonai hufanya peace campaign, huongoza kufanya kampeni za amani katika taifa letu la Kenya. Sema Adonai ni Mungu na team ni kundi la watu. Tunaitanga kundi la Mungu. Na tunashanga na Mwenyezi Mungu ambaye anaweza yote. Yeah. Na labda bwana Fantasy, labda kwa kifupi tu kitoelezea, uko na mpango gani hapa hivi kwa mambo na amani humu nchini? Manake NASA juzi imetoa manifesto yao, Jubilee imetoa manifesto yao. Unazaambia nini saizi wa Kenya sasa? Ah, sasa hivi naweza kuambia wa Kenya wangu, mimi kama kiongozi waweke na wawe ambaye natakana ni moja tu katika taifa letu la Kenya. Kumbuka katika watu saba kuna yule ambaye atashinda na yule ambaye atashindwa. Yule. Yes. Bwana Jomo, wewe peace naelewa aje? Peace. Hey, hapo kidogo. Inataka ufafanuzi. Ati peace. Ukisikia tu inasema peace. Sijali. Sasa semanga peace. Yaani amani. Na vile tuko na mheshimiwa hapa sasa, tueleze. Tuko na amani already. Amen. Amen. Unataka ingine? Ingine. Sasa bwana, tukiongelea amani peace na tukiwa na bwana mheshimiwa hapa ndani. Peace ni amani, kuhubiri amani, kusimama. Unaona pia vita zinatokanga kwa sisi vijana. Nyinyi wa Meru. Sisi wa Meru. Sasa wewe unaniuliza nyumbani, unajua nilitoka huko wewe. So vita inatokanga na vijana, na vijana ndio wanaleta shida. So peace ni amani, and mheshimiwa is preaching about amani. Yes. Bwana Adonai, labda uko na nia gani kwa Kenya kama CEO wa Adonai? Nia yangu kwa Wakenya ni kuweka msingi wa upendo na kumjua Mwenyezi Mungu na kujua sisi wote ni Wakenya na sisi wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu, na kuwahimiza kuwajulisha ya kwamba katika mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kabila ya Jaruo ama Kikuyu ama Masai ama Mkamba ama Mluya. Sisi wote ni watoto wake Mwenyezi Muumba mbingu na nchi. Kwa hivyo kwangu mimi, ile nia niko nayo kwa Wakenya ni kuwahimiza wapendane, waweke upendo kabla na baada ya uchaguzi. Mimi bwana Adonai, kuna zile picha ulikuwa unagawa chakula. Sijui ilikuwa maeneo gani hayo. Nilikuwa maeneo ya Central Kenya, nimeenda Ukambani. Lakini zile siko hapa, najua ni za huko Central. Ambaye kuna mahali kuna jua na village hakukuwa na mvua ya kutosha. Sasa hivi mahindi iko na shida. Nafikiri huyo ni wewe pale. Mimi nilipeana unga. Sababu hii team, na mwanzo ningeomba kwanza nishukuru wale ambayo waliweza kuingia katika uwanja wa Uhuru Park. Niseme mwanzo kabla sijaendelea sana, na washukuru wote ambayo walijitokeza katika uwanja wa Uhuru Park wakati ama siku ya tarehe 25 ambayo ilikuwa siku ya Jumapili imepita. Wale wote gani, watu wale walikuwa wametoka Kisumu, wale watu walikuwa wametoka Eldoret, wale walikuwa wametoka Nyeri, wale walikuwa wametoka Kitui. Wote ninawashukuru wote. Mwenyezi Mungu awabariki. Tulikuwa na wakati mzuri sana katika Uhuru Park. Tuliweza kunena amani, tulikuwa na wachungaji ambao walituongoza kwa maombi kama vile mnamjua Apostle Francis Irungu na Apostle Francis Musiri wa ATG. Wote ambao waliweza kuhudhuru pale. Hiyo picha unaona hapo ni ya uwanja wa Uhuru Park ambao ulijaa watu hapo. Tukaweza kuwa na wakati mzuri wa kuongozwa na manabii wa Mungu ambaye tulishikana na wao kwa ajili ya sababu ya kuweka amani. Sasa hivi tunaongelea amani. Kumbuka kikundi hiki cha Team Adonai sio hii peke yake. Hapa unaona tunasaidia wale ambaye huko sasa ilikuwa bwana Adonai. Huku hapa ni Ukambani. Huko ni Ukambani. Watu walikuwa wanakufanjia ama vipi?
Iko mahali ambayo unga haijafika. Sasa hapo unaona tunapee hapo, kuna unga ya ngano na unga ya ugali na mafuta, sababu sisi wote ni wa Kenya na tunafaa tupendane na tuweke Mungu mbele. Sababu sisi wote ni CEO wa Adonai, bwana Adonai. Labda ukipata ya mtu mbebe chakula ni njia mzuri kabisa na ni njia moja pia kuleta amani. Bwana Adonai, hii pesa unatoa upande gani? Manake kusavu labda ukamba ni mzima si rahisi. Labda hizi pesa unapata kungine ama unapata wapi ama unapata kule? Asante sana sababu ya hiyo swali ya kwamba mimi nasemanga mimi najua Mwenyezi Mungu na napenda Mungu na jiamini. Naamini Mwenyezi Mungu na najiamini mimi mwenyewe. Wasa zingine inabidi kutumia pesa zangu mwenyewe. Resources zangu. Hakuna mwanasiasa yeyote asaini support ama nipe pesa. Juu mimi ni kujua, ninajuanga nikiwa na uchungu nikililia Mwenyezi Mungu. Sababu ya wakati tulikuweko wakati wa mwaka wa 2007. Mimi nililia sababu yale yalitokea katika taifa letu. Tulimwaga damu sana. Tulimwaga damu, watu walitupoteza uhai. Sasa ile wakati umefika kama huo, watu wengi utumia pesa sao. Kulipa magari hiyo kwa watu wao walete kutoka maybe mahali kumekuwa kumeadhiriwa na mambo tofauti. Kweli ya ghasia. Alafu ndo walete ama wengine wao ambao wako na roho chafu kutumia pesa sao ili wakati mtu yao ameumia wafanye revenge. Hapo inakuanga ni roho mbaya ya shetani, sababu umewekwa ile msingi na wanasiasa wale ambao hawajamuogopa Mwenyezi Mungu ya kupiganisha wa Kenya. Na mimi nasemanga hakuna damu ya Mkamba, hakuna damu ya Mjaruo, hakuna damu ya Mkikuyu, damu ni damu. So mimi naonanga hivi, naweza omba Mwenyezi Mungu aondoe atoe watu kama ambao wako na roho kama ya watu 10 katika taifa letu la Kenya. Inaweza kuwa tuko mbele sana, sababu pesa zetu tunazitumia kwa njia ambaye ya kumfurahisha na kumpendeza Mwenyezi Mungu na kuweka wa Kenya wakiwa pamoja wamependana. Bwana Jomoke, unataka kumuona pale unga ikigawiwa na wewe ni Mluya. How do you take that? Kwani maona unga ya chapati, mafuta, unazambiaje? Unazambiaje bwana mheshimiwa? Bwana mheshimiwa, kutokana kwa kalicha yetu, umefanya kazi. Au lipwi? Umejitolea yako tu. Umejitolea yako tu. Kaunga kafike huko ndani ni kambani. Watu wa kule unga sababu hakuna unga hapo. Angalia watu kama huyo bwana. Baba umefanya kazi. Na ujue wakati nafanya hivyo mimi si mwanasiasa. Hakuna kitu chochote ninachofaidika. Nataka. Nafanya hivyo sababu ya upendo wa Mwenyezi Mungu na upendo wa Wakenya. Ai, wewe ambaye tuangalia hapo bwana. Ati anafanya kwa sababu ya upendo. Mambo anatafuta kura ama nini? Tukipata watu kama hao watu 10, tuko mbele. Sikujeko kwetu kati meko lete kidogo. Niko naweza kuja. Ulete tu unga, alafu ya mandazi na paketi nyingine, alafu atakubariki. Amen. Hii ni kazi mzuri sana. Hata mimi nimekuwa motivated. Hata siku nyingine ukienda kutembea tendaye mtembea hapo nione vile unga inakawa. Bwana mheshimiwa Adonai. Nini kitu gani ilikuwa sukuma kabisa kuanzisha hii organization? Manake mko na maono makubwa kabisa, kama maono ya amani, maono ya kusaidia njaa. Nini kiliwasukuma kabisa? Kwangu huwa nahimizwa nifanye hiyo jambo. Sababu mimi mwanzo nasemanga tu bila Mungu kuwa ndani yako huwezi fanya hili jambo. Sasa ni wito. Sababu huwezi pata hii neema ya kufanya hii kitu. Si kitu napata kwingine nyumba imechomeka. Na unawajengea nyumba na mabati. Na wengine kuna mahali ambapo watu wako na shida. Mtu kupata hata shilingi 100 anunue chakula ni shida. Iko watu Kenya hii wako na shida sana. So mimi kwangu tu huwa tu naona tu hizo shida. Kama mtu hajai lala njaa. Ajue wakati kama huu watu wanasema hakuna unga na kuna mahali ambapo hakuna chakula. Kumbuka kwamba watu saa zingine hutegemea unga sana. Sababu kuna mahindi naenda unasiaga alafu napika ugali. Na sasa mahindi sasa sababu hakuna na mvua ya kutosha, kuna shida ya unga sasa hivi. So kama hujai lala njaa, ni vizuri kujua kwamba wakati mtu unasikia kuna njaa, kuna watu wanalala njaa. So kwangu mimi nafanyanga hivi sababu najua ya kwamba kuna watu wako na shida. Alafu mambo ya peace nayo nafanyanga hivi sababu ilo bilangu.
kupata sisi wote vile wakati huu tumependana. Kweli kabisa. Kumbuka mumekaa na huyo jirani wako kwa muda wa miaka 15 au miaka 20 hamjakosana. Lakini kwa muda sababu uchaguzi ni siku moja na ukapita. Mnakosana. Mnakosana sababu ya siku moja tu ambayo mumewekwa misingi ya ukabila na wanasiasa ambayo hamjamuogopa Mwenyezi Mungu. Kweli. Sasa Bwana Donai kama agent wa peace, juzi NASA imetoa manifesto yao, kidogo pia Jubilee pia ikatoa manifesto yao. Unawezaambiaje leader wa NASA Raila Amolo Odinga na pia Uhuru Muigai Kenyatta, unaweza wahimiza ama unawezaambiaje? Angalia kamera. Mimi naweza sema kitu moja, na kwanza hiyo ni haki yao kila mmoja wao, sababu wote wawili ni viongozi na ni wa Kenya. Mimi kwangu kuambia kwamba yote ambaye wameweza kuongea na kupromise wa Kenya wenzetu, yule mtu ambaye atashukua nafasi hii ama yule ambaye ataendelea ama yule atashukua hii nafasi aweze kutimiza yote ambaye ameweza kuhakikisha, ameweza kuwaeleza wa Kenya ama kuhimiza wa Kenya ama kupromise wa Kenya, ataweza kuyatimiza. Na wa Kenya hawa ni wetu, bila sisi ambaye sisi ni wapiga kula, bila sisi wapiga kula hamwezi kuwa umeweza kushambuliwa. Mutuweke kwa msingi wa upendo bila ukabila wowote, tupendane. Yule ambaye atashinda ashinde kwa kula mingi sana, yule ambaye atashindwa bado ataendelea kuwa ndugu yetu na atakuwa Mkenya, na yule ambaye atashinda atasidi kwa rafiki ya yule ambaye ameshindwa. Hao watu wili ni marafiki kweli kabisa. Bwana Jumoke, hiyo idea ya mheshimiwa CEO wa Donai, unafikiri ni idea nzuri kuleta amani Kenya? Ni idea nzuri sana. Kama sasa mimi wacha niongelee upande wangu. Angalia upande wako. Kuna watu mheshimiwa wamejaribu kuleta kitu kama hii lakini hawawezi. Pia kuna watu ndio nimeona na chakula imetembea pale. Kuna watu wako pale wanasema niko na nguo 50 natumia 10 naweza support aje mheshimiwa. Kweli kabisa. Naweza nitaje unga. Kuna watu tunacheza na chakula, tunatupa, tunamwagia tokina hata nalala njaa. Ni idea nzuri sana ndugu. Inachenga. Yenyewe kwanza inakuliti amani. Yenyewe ni amani. Amani. Bwana Donai, labda kama unataka kuungwa mkono, mtu kama anataka kuwa join, anaweza fanya aje nda ajiunge na kikosi cha amani cha team Adonai? Tuko na namba yetu hapo ya simu ambayo huwa tunaitumia hapo. Naweza ipeana. Peana. Ni 07 07 00 07 07 00 39. Think labda confirm tu. Confirm. Yes, sasa. Yeah, remember here in our studios tuko na mhitaji amani. Ama Jumoke. Anayeleta yani peace. Yani amani, tunataka amani. Kumbuka amejitolea tu mwenyewe. Haitishi kitu yoyote, anaona hataki pesa, hapata hataki nini. Wacha nijipeleke mwenyewe tu. Nisaidie mtu, nikomboe mtu. Nikomboe kijana, ule kijana aone wokovu. Kweli kabisa. Aone amani. Yeah, ni timu ambayo tunaimeokoka. Imeokoka. Tuzo imekuwa Uhuru Park. Wamehubiri amani. Kweli kabisa. Labda namba yenyewe tupatie. Ni 07 07 04 0039. Wow. Hiyo ndio namba ambaye unaweza kunipata nayo. Unaweza kutupata nayo. Sisi kama kikundi ambacho kinanena amani, ama lugha ya kushikanisha Wakenya wote, ama lugha ya kupendanisha Wakenya kabla na baada ya uchaguzi, kuhimiza Wakenya ya kwamba sisi wote ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Na sisi wote ni Wakenya. Na sisi ni watoto wa Mungu. Hakuna kabila ya Kikuyu. Hakuna kabila ya Jaruo. Hakuna kabila ya Muruya. Hakuna kabila ya Mkamba. Sisi ni Wakenya na ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Tuishi kwa upendo na tuishi kwa amani, sababu hakuna damu ya Mjaruo ya Mkikuyu. Damu ni damu. Nasema hivyo sababu nini? Hawa ni mafalasi wawili wanakibishana. Na katika makibishano ya mafalasi wawili lazima kutakuwa na falasi moja atashinda na mwingine atashindwa. Kweli kabisa. Yule ambaye atashinda ataendelea kuwa kiongozi na tutamfuata. Yule ambaye atashindwa ataendelea kuwa ndugu yetu na wataendelea kusidi kuwa marafiki.
That's why nasema tusipiganishwe na wana siasa ama kuwekwa misingi ya ukabila ya kushukiana mtu ambaye mmeishi na yeye mmekaa naye kwa miaka mingi mkosanisho na umshukie kwa siku moja upate umepigana. Kweli kabisa. Yeah, I remember hapa MTN tunahubiri amani, maana yake tumeleta hapa hivi jamaa wa kuhubiri amani, na hapa hivi MTN Kenya siku ya uchaguzi tunaomba wa Kenya mpige kura kwa amani, maana yake team Adonai wanaweza kutembea kila county kuhubiri amani. Bwana Adonai, labda umetembea county ngapi? County ambayo ilikuwa ni county ya 12 ni Nairobi, hapo tumekuwa Uhuru Park. Tumekuwa tukitembea Uhuru Park lakini hatujai pata nafasi nzuri kabisa kuleta mkutano wa kushikanisha wa Kenya pale. Haikuwa miaka ingine hapo, lakini sasa team Adonai iliweza kufika pale maeneo ya Uhuru Park kwa njia ya kuleta wa Kenya pamoja. Tulikuwa na kabila zote na tukaweza kusikisana kwamba tutaendelea kupendana na kuweka amani katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna yule ambaye ataigiwa na chuki ama atapiganishwa na mwana siasa yoyote kwa njia ya kumchukia Mkenya mwenzake na wapigane, sababu hii nafasi ambayo wanapigania wao ndio wanajua utamu wa hiyo nafasi. Na hata yule ambaye anasafanya mkosane hata hakujui na umjui. Pale ilikuwa wapi? Hapa ni mahali kunaitwa hii ni Kajiado. Hapa ni Kajiado. Ulikuwa na unahubiria Wamasai waleta amani. Nilikuwa nawaambia hapo wapendane. Na kuambia sisi hapo ni wa Kenya. Na ni vizuri umeniletea hii. Na ya Kajiado sababu hapa mimi nikiongea kama Mkenya na mtu ambaye ni wa Mungu ambaye siegemei upande wowote. Mkenya anastahili kuishi na kukaa mahali popote anapenda. Central Kenya, sababu mimi nimetoka Nyeri. Tuko na Wajaruo, tuko na Wakisii, tuko na Waruya, tuko na Wakamba, wamenunua huko na wamejenga huko. Kumbuka sisi tunasema ya kwamba kwetu hatutatoa vita. Liwe liwalo. Sisi hatutaitoa vita na hakuna mtu yeyote hata akijai ipatikana. Watu wa Central ama Nyeri wameweza kuwa na kitu kama hiyo. Labda dogo tunakatiza. Bwana Joma, hiyo maneno unaonaje ya team Adonai? Naona kabisa nikiongea kwa ukweli iko juu kabisa. Unaona hata watu wameweka mikono hivi. Na wametulia wanamsikiza. Wametulia wanasikiliza mheshimiwa ametumwa kuhubiri amani. Na hivi ndio tunasema wa Kenya tunataka tukae hivyo. Mheshimiwa amesema hakuna kabila. Hakuna kabila. Hakuna kabila moja. Ole wewe ni Omogaka wa Kire, wewe ni Omera, wewe ni Morome. Mheshimiwa ameongelea vitu kama hizo. Hata inafanya sasa nakuwa motivated. Hii amani ndio tunataka. Labda bwana mheshimiwa, kabla hatujaenda kupumzika, ukihubiria watu amani, huwa unachukuliaje bwana Donai? Mimi naonanga wako na kiu pia ya kusikiza hayo maneno. Sababu naona kama wangekuwa kabla ya kuwekwa mambo ya kushafua. Kuwe na mtu ambaye ananena amani na kuweka ile roho ya kupendana na roho safi. Kweli kabisa. Hawezi kuwa na chuki hata kidogo. Lakini sasa sisi wote tukilala na tulilax, yule ambaye atawaambia kata huyo piga huyo na mawe, huyo sio wenu, hawa ni waisi, hawa ni wachawi, hawa ni watu ya hiyo na ile ingine. Sasa hiyo ni kwamba sisi ambaye tunajua kuweka amani tulishelewa. Lakini tukitangulia tuteze kutengeneza wa Kenya, tuwatahalishe kupendana. Hakuna hata yule atakuja aseme, yule atakuja baadaye aseme hapana sijui fanyeni hivi. Watu hata kubali na wataweza kuomba. Mimi ninapoendelea hivi ninaamini Mwenyezi Mungu ya kwamba baada ya uchaguzi yule ambaye atapita na atachaguliwa. Na mimi nataka uandike date ya leo. Tarehe 28 mwezi wa 6 2017. Hakutatokea vita. Mimi si nabii, lakini mimi kama kiongozi wa timu ya amani ninakuhakikishia. Na hiyo siku zii kama nitakuwa nabii, sababu nasema hii ni kitu itakuwa. Ninajua mwezi 8 tarehe 8 mwezi wa 8 tarehe 9 na 10 adika date ya leo. Hakutakuwa na ficha. Kweli. Hakutakuwa. Mimi mniombe vile mimi nafanya, niendelee mahali naenda nifanye vile ninafanya.
nikinena mambo ya kupendana. Mimi ni Mkenya na mimi si mwanasiasa, mimi sio pastor, mimi nimejitolea kuweza kunena amani, kushikanisha Wakenya wapendane kila mahali popote katika kona ya nchi yetu ya Kenya. Ni support kwa maombi. Tukumbuka natumia pesa, na kama Uhuru Park nitumia pesa mingi sana, more than 2 million. Na kwa mimi nakusaidia. Natumia pesa yangu, lakini wachungaji walinisaidia, tumsaidiana na wao. Wachungaji. So mimi nina furaha sababu naamini utanisupport sasa. Kuna mahali nafikanga nasema sasa napumua. Napumua. Tusaidiane. Tusaidiane. Wow, huyo tuko na team Adonai. Mr. Eftas Efantas tuko hapa MTN na anajaribu kuelezea wa Kenya ni nini kiini cha amani na amani ni nini kabisa. Labda ukitutishia break. Yes. Tutishie break. Kenya Music and Legends Awards will be awarding artists and show presenters. Vote for Kingdom Grace as the Female Artist of the Year. Send E8221515. Vote for Gospel Reality Show hosted by MC Levy. Send U1221515. Remember, your vote counts. Vote as many times as you can. Are you a local business person? Do you want to take your business to the next level? Don't worry. MTN Kenya is now reaching over 4 million people and creating a platform for you to reach your customer. Reach your customer to increase your business. Call or SMS us on 0701-486625. MTN Kenya, your number one favorite TV station. Isanga bakongole na Kenya chini ya Rais Prince Ibrahim wanakuletea Felix Wazekwa. Soko za gani? Siku ya tarehe 30 Ijumaa June itakuwa live ndani ya Deep West Resort Nairobi. Kingine itakuwa ni 1500, yani 1500 entry. Alafu VIP itakuwa ni 2000 peke yake, yani 2000 Kenya shilling. Bila kusahau tarehe 29 atakuwa live ndani ya MTN Kenya Goma Kitoko kuanzia saa 4:30 usiku na Prince Chef de Etamal Jo Bachibai Nathalimbu Chocho Chimumba. Mwanzo mheshimiwa ama former prime minister Odinga ni kiongozi na ni rafiki mwema na amejenga nchi yetu ya Kenya. Lakini yako na saa zingine watu ambaye wanamuelekeza ama wanamwadvise vibaya. Anaongea lakini si yeye, mimi najua Laila. Mambo mengine si Laila. Ni kuambiwa ni mtu anatetea chuki. Aongee mambo ambaye hata akiketi chini akaangalia naona hapo mwenye alimwadvise aliongea vibaya. Kumbuka hapa ni Kajiado. Kweli kabisa. Na ni kabila zote ziko pale. Naam. Kumbuka Kenya hakuna mahali ambapo hakuna kabila. Na that way nimesema ukiangalia mambo ya Central Kenya. Wajaruo wamejenga huko, wameoa huko na wamejenga. Sasa imagine ati mtu anaambia huyo atoke hame huko ahame aende kwao. Sasa atenda wapi? Pale amekuwa wetu. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Sisi tupendane wote.
na tutafurahisha Mwenyezi Mungu, atatukizeka tunapotoka dunia hii tutawasia wengine. Hakuna mtu ataishi kama mawe. Na hii dunia hata ukipua yote, ukisikia yote, alafu siku yako ya kutoka hapa duniani utoke bila kujana na Mwenyezi Mungu, itakuwa ni bure yote. Kwangu mimi rais ama mheshimiwa former prime minister. Mimi najua ni kiongozi ninampenda pia. Mimi sinanga roho hiyo ya shetani ya ukabila, sababu ukabila ni demons. Shindo. Mimi si pasa, lakini kuna vitu naelewa nini pepe. Kenya mtu anafaa kuishi kila mahali popote. Wamasai kusikue na mtu ambaye ataweza kukuja kuweka misingi ya ukabila. Tupendane wote, sisi wote ni wa Kenya. Mimi hata nasema kila mtu aende mahali popote kwa makula. Mheshimiwa Rais akienda Nyeri aombe kula zake. Mheshimiwa Kenyatta akienda Kisumu aende kula zake. Aongee na wananchi, sababu kula mtu ni kuuza sera zake. Lakini tusipiganishe. Naam, naam bwana Donai. Labda kwa sababu ya muda ni tutakusoa kidogo. Labda kama uko na swali kwa mheshimiwa. Yeah, mheshimiwa niko na swali. Ni nini ilikusukuma hivi alafu ukaleta ukaona tu acha nifanye hivyo? Wangu ni kitu ambaye ilikuja ndani ya moyo wangu. Yes. Ikiwa na maono ya Kenya ya kwamba Kenya mahali ambapo inafaa kuwa ni mahali ambapo. Sababu naangalia na Kenya imesungukwa na majirani. Yes. Wakati majirani ambayo wamesunguka taifa letu la Kenya, Kongo na kwingine, wakati kumeharibika, yeye wao wanapotelea Kenya kutafuta amani. Yes. Sasa mwenye amepotea torokea Kenya ambaye ametoka mahali ambapo ni kwao, ambaye amepata Kenya bado kuko na shida, huyo mtu sijui anaweza kuwa naenda wapi. So kwangu, kwa sababu ya kuhimizwa na kusikia kwamba ni vyema tukae na upendo na tuweke amani, ni kwamba Kenya imekuwa ni kimbilio. Mimi naona mimi kwangu ni mawazo yangu, ninajua Kenya kuna madhabahu ya Mungu iko hapa, sababu watu wengi wanapopotelea hapo wanatadilika hapa, wako na amani. Kenya ni nchi ya amani na madhabahu ya Mungu ipo katika taifa letu la Kenya. Kuna kizima za maji kinatokanga na taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tusikubali mtu mwingine yoyote akuje kufanya Kenya isikue Kenya. Naam. Iwe kwa Kenya. Wacha iwe taifa la Mungu, taifa ambalo linaongozwa na Mwenyezi Mungu. Tupendane wote na tuweke amani. Na tuombe viongozi wote. Naam, labda bwana Adonai, kwa dakika moja ukiangalia hii kamera hapa hivi. Mueleze wa Kenya jambo lolote kama mfuasi wa amani wa team Adonai CEO. Na maana yake tunaangazia katika upigaji kura tarehe 8 mwezi wa 8. Labda ukiangalia kamera bwana Adonai, unaweza sema jambo gani kwa wa Kenya? Mimi nitasema uchaguzi ni wa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2017. Najua wale wameomba tayari wamejibiwa maombi yao. Na wale ambaye wanajua ya kwamba yule mtu ambaye anaongozwa na Mwenyezi Mungu. Mimi ninasema hivi, tarehe 8 kama unapenda taifa letu la Kenya, amka asubuhi na mapema. Yule kiongozi ataleta maendeleo katika taifa la Kenya, katika county, katika constituency, katika wards. Amka upige kula yako, uendelee na kuombea Kenya bado kuwe na amani. Mimi niwaambie baada ya uchaguzi kuna Kenya bado itaendelea. Kenya haitaishia tarehe 8, haitaanza tarehe 8. Sababu wawili ama watatu ambao wanaania hii viti, sababu wamejitokeza kwa wingi. Unaweza pata MCA ni 10, wengine upate MP ni 5 ama 10. Wengine wote ujue mtu ambaye anatakana ni mmoja peke yake. Nchi ya Kenya tunahitaji rais mmoja peke yake. Wakati tumepata yule ambaye ameshinda, yule ambaye atasikia vibaya ataendelea kuwa ndugu yetu, ataendelea bado kuwa rafiki ya yule ambaye ameshinda. Sisi tupendane sisi wote. Baada ya uchaguzi kuna maisha inaendelea. Tupendane na tuombee Kenya. Wale ambao wanaleta machafuko, wale ambao wanajenga Kenya, wanasema Kenya kutamwagika damu, washai washinde kwa jina la Yesu Kristo. Tushikane wote. Naongea hivyo sababu najua naongeleza wa Kenya, wa Kristo, wa Islamu. Sisi wote tuongee, tupendane. Tuishi kwa upendo na tushikane wote. Tuwe watoto wa Mwenyezi Mungu. Naam, naam, naam.
Na mshukuru sana bwana Donai kwa kuja kwa studio zetu. Natumai pia wakati mwingine pia utakuja. Amen, nitakuja. Na uzidi kuhudumisha na kuzidi kueneza amani. Na mshukuru sana mtazamaji kwa kujiunga nasi hapa MTN Breakfast Show. Hadi kesho wakati kuanzia saa 1 hadi saa 2. Ungana nami Samuel Kasuti na mwenzangu Njomoke. Labda Njomoke, labda yeah.